Barikiwe, mheshimiwa pongezi. The Honorable Nelson Koech, the Chair of Defense, kwa committee ya bunge. Makofi! Your Excellency, wananchi wote ambao tumejumuika siku ya leo, amoso uru. Ero kamano. First, wacha nishukuru mheshimiwa Elisha kunitualika siku ya leo. Na ya pili, nishukuru rais kwa kutembelea eneo hili. Rais alikuwa hapa mwezi wa 10 mwaka 2022 na alikuwa area hii ya Nyanza tena Januari na amekuja siku ya leo. Hiyo ni dhihirisho kwamba zile miradi zote ambazo amezilaunch yeye mwenyewe anazifuatilia ili aone taifa lote inaweza kuendelea juu kwa maendeleo. The president is extremely deliberate on the projects that are initiated everywhere in the country to make sure that no part of this country is left behind in development. You, the people of Nyanza, you don't need anyone to do that. You don't need a kingpin. You need President William Samoei Ruto to develop this region. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Mimi naitwa Nelson Koech, Mbungu wa Belgute. Erokamano. The Honorable Jalash.